Mwenyezi Mungu anaweza kama ametuletea baraka ambazo sio wenyewe tuzitambui. Lakini pia natakiwa tutambue kwamba mwekezaji amekuja hapa kwa ajili ya kubadilisha maisha yetu. Mwekezaji kwetu amekuja kama mkombozi. Inatakiwa tuwe tunafungua akili yetu kwa wakati. Kwa sababu hii moja. Tukisema kwamba tumwekee vikwazo, kuna vitu tutakosa. Ninachokwambia bwana Kitego, mimi tayari nishaanza kujenga sasa hivi. Kwa pesa hizo za kuzidonyoa tu. Sasa mimi mwenyekiti nafanya hivyo vitu. Wewe mjumbe, nani unakataa? Mwenyekiti wangu. Mimi namuogopa Mungu sana. Alafu yani mimi kwanza binafsi yangu pia naogopa sana. Mimi siwezi nikatekeza wananchi wangu. Wanapata shida. Wateseka. Eti kisa mtu ambaye suka toka wapi, si Ulaya takataka gani tu huyo? Kitu jeupe kama zeruzeru. Wajua wewe Kitego. Sijui kama umeombea maskini au vipi. Lakini katika hili swala ni swala ambalo lingekwenda kubadilisha maisha yetu kabisa, tena sisi na vizazi vyetu. Hii ni ardhi tu tumeikuta, kuna watu wanazikwa, kuna watu wanachimba madini, kuna watu wanafanyaje. Sasa huyu kaja kuchimba madini, ajaje kuchukua ardhi yetu moja kwa moja. Kwa hiyo sisi tukubaliane na hili swala, ungana na wajumbe wenzako, kuna donge nono kubwa linakuja. Ukiachana tu na pesa hii ambayo nimepata mimi na kuweza kujenga huko, bado hata wewe utabadilisha maisha yako. Labda kwako, ila kwangu mimi hakuna faida. Na ukae kabisa ukitambua hii dunia, usiwe mtu ambaye mwenye tamaa. Mwenyekiti wangu, tafadhali sana nakuomba, jaribu kubadilika. Kwa nini unakuwa mtu ambaye tofauti? Sawa, japokuwa mimi ndio mimi ni mdogo kwako, sawa bwana. Lakini sasa na mimi pia na haki ya kutetea wananchi wangu. Samahani sana. Kweli ninakwambia, mambo nitakie lazi. Mimi siwezi kufanya hicho kitu kamwe. Siwezi. Mjomba, ni lazima ujue dhumuni la wewe kuwa mwanaume. Nimeshashuhudia wanaume wengi wakiita kuzaliwa, na mimi kwa upande wangu hiyo ni zana ya ujana tu. Yaani wewe bado mvulana, mwanaume angangali huwezi kujuta kuzaliwa. Neno langu kwako mjomba, lazima ujue namna sahihi ya kuishi na familia yako. Na namna hiyo sio nyingine, ni kujituma. Safi kabisa. Wewe ni mwanaume mjomba. Ila leo hakuna kuuza sukari. Nenda dukani, kanunue sukari na majani ya chai pia. Sijui umeelewa mjomba. Habari yako Mr. Kitego? Salamu. Kev, labda tu mimi nikueleze kwamba leo sikuja kishari kabisa. Leo nimekuja kutengeneza urafiki wangu mimi na wewe. Sasa tuna uwezo wa kukubaliana na tukawa marafiki wazuri sana na tukafanya kazi zetu pamoja, lakini kama utakubali, labda tu nikueleze, zunguruka dunia yote, uwezi kukuta mwanaharakati tajiri hata mmoja. Sasa kwa nini uendelee kung'ang'ania mwanaharakati wako wakati huna pesa, unaishi maisha ya shida, umaskini umekujaa?
ni vyema ukubaliane na mimi katika hili jambo ili tutengeneze pesa. Na leo sikuja mikono mitupu. Nimekuja na kiasi kidogo hichi ambacho. Ah! Tena zamani sana. Na tena sana. Na unisikize kwa umakini. Mimi nishakwambia. Mimi sio wale ambao ni wapumbavu kabisa unaopaa kufikiria. Hii mwana mzalendo. Tena kamili. Ambayo nchi yangu naipenda kwa mkono wangu mimi mwenyewe pia. Nitajitahidi kwa hali na mali. Siwezi nikakubali hata siku moja nije kupokea rushwa yako. Mr. Kitego. Labda tuseme hujanielewa. Lakini kama nilivyokuambia, sina nia mbaya na kijiji hichi. Isipokuwa ninachohitaji mimi ni maendeleo. Nataka wajumbe wote tukishirikiana na mimi tuweze kujikwamua. Mimi nahitaji msio na maisha hayo. Nahitaji kufanikiwe. Nahitaji uishi maisha mazuri. Sasa kosa langu mimi ni sitaki, sitaki. Unijua sitaki? Usitake nikufanye wewe kitu kibaya. Na usitake unifusi kitu maamuzi ambayo nataka niyafanya mimi. Sitaki. Kaa mbali kabisa na mimi. Kaa mbali na maisha yangu. Na ukiendelea kunifuatilia nitakutia polisi. Askari. Ni askari gani unaozungumzia, Mr. Kitego? Unazungumzia askari mbele yangu ikiwa hiyo serikali yenyewe iko mikononi mwangu? Siku zote hakuna kilichopo juu ya pesa. Pesa ndio kila kitu. Ukiwa na pesa, kila mtu atakutii. Chochote kilichopo chini ya jua kitakutii kwa sababu ya pesa. Tena hata mimi pia unisikilize vizuri. Wewe ni nani? Wewe ni Mungu? Wewe si mjinga mmoja tu mbavu? Sasa toka nyumbani kwangu na iwe mwanzo na mwisho ukanyaga hapa kwangu. Okay, okay. Fine. Sasa uko ndoka. Good luck, Mr. Kitego. Inachotakiwa utambue bwana Kitego ni kwamba mimi tayari nimeshachukua pesa, nimeshajenga nyumba. Kana pesa yako ninayo. Ikiwezekana uje uchukue pesa, ufanye mambo yako, lakini usinipangie. Mimi nina mamlaka na hii ardhi. Sio kama unanielewa vizuri, wewe ni mjumbe tu na utabaki kuwa mjumbe. Uwezo kanipanda, uwezo kuwa na mamlaka zaidi yangu. Kama umeumbwa kuwa maskini utabaki kuwa maskini. Lakini mimi sijaumbwa kuwa maskini. Ushanielewa vizuri? Siwezi. Tena katika watu wapumbavu, wewe ni mmoja. Hivi wewe una akili vizuri kabisa kweli wewe? Kweli wewe ni mwenyekiti? Na mwenyekiti wewe ni mkubwa kabisa. Na wananchi wote wamekuchagua wewe ili mradi uendeze vizuri kabisa kwenye kijiji. Lakini wewe unafanya mambo ya kipumbavu kabisa. Hata mtu ambaye hajitambui kabisa. Shule hajajenga, mabomba hajaweka vizuri, lakini wewe mwenzangu umekaa na mkubalia kabisa kwa kipumbavu wako kabisa. Tena ujiangalie. Tutakuja kuuana. Tena mtena mchana. Sikiliza nikwambie. Kwako wewe hana manufaa, lakini kwangu ana manufaa makubwa sana. Kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kubadilisha maisha yangu. Nilikuwa natamani kuishi maisha mazuri kwa muda mrefu. Nimeishi maisha ya kimaskini. Alafu naiona pesa bado niendelee kuishi maskini? Siwezi. Siwezi. Mwenyekiti, lazima ukumbuke kuwa safari ni hatua. Na ili kufika, ni lazima uianze. Sikiliza nikwambie Marebo. Siko hapa mimi kwa ajili ya kuzungumza na wewe Marebo,
siko hapa kwa ajili ya kuzungumza na huyu Kitego, wala siko hapa kwa ajili ya kuzungumza na Sandra. Nipo hapa kwa ajili ya kuzungumzia kwamba hii ardhi inatakiwa ichimbwe. Na mwekezaji amekuja hapa kwa ajili ya kuomba maisha yetu. Nyinyi mmeumbwa kuwa maskini, mtataka kuwa maskini. Mimi sio maskini ese. Sawa sawa. Mwenyekiti, labda nikukumbushe tu. Huwezi kuitapika nyongo yako kisha ukalamba ukadai ni chungu. Huo utakuwa ni uongo. Labda nikuulize tu. Wewe ni mtoto ngapi katika familia yenu? Wewe unataka kujua mimi ni mtoto wangapi? Unataka ugundue nini kwenye familia yangu? Hebu acha maswali yako akipuuze sasa. Afu ni mtoto mdogo sana kwangu, sawa? Mwenyekiti, nakuvunjia heshima. Nimekuuliza tu. Wewe ni mtoto ngapi katika familia yenu? Ah, mimi ni mtoto wa 4. Kati ya watoto ngapi? Kati ya watoto 4. Basi ndio maana. Wewe ni mtoto wa mwisho. Mjomba. Na hii ndio kariba ya watoto wa mwisho. Kupenda vya wanaume wenzao. Wewe unaona chizi wako anavyotukana wewe. Unamtusi mimi wewe chizi. Wewe ndio chizi. Unamtusi mimi, si ndio? Tazama ramani utaona nchi nzuri. Yenye mito na mabonde mengi ya nafaka. Nasema kwa kinywa halafu kwa kufikiri. Nchi hiyo mashuhuri huitwa Tanzania. Kaka. Dada Sandra. Dada, kwenye hii sayari yetu pendwa ya tatu, watu wa furaha ni wachache kuliko wanaoipata hiyo furaha yenyewe. Kaka, bila upendo huwezi kuipata furaha. Ni bora ukawa wewe kuliko mtu mwingine. Hapo kidogo unaweza ukatimiza malengo. Dada, kwenye hili sakata la mwenyekiti na mwekezaji, baada ya kuachiliwa kutoka kwenye mikono ya sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hivi we unadhani nini kitaendelea katika kijiji chetu? Ninachokiona mimi ni ubabe na unyanyasaji wa kijinsia. Sasa basi, mimi nikiwa kama mwanaharakati, nitahakikisha mali zetu hazitatoka hapa na kwenda uhaibuni. Vizuri. Ndio maana nakukubali dadangu. Kwenye hili nitakuwa nawe bega kwa bega. Ila hofu yangu ni akili yangu kutoheshimika mbele ya mawazo ya watu. Kwa nini kaka? Dada, walio wengi wanadai mimi marebu namtindua ubongo. Ni kweli au uongo? Hapana kaka. Ingekuwa hivyo, mawazo yako yasingeheshimika mbele ya vichwa vyenye maarifa. Simama imara Afrika. Simama imara Afrika. Dada, huyo ni marebo kwenye harakati zake za ukombozi. Hivi wewe ni nani mpaka uzuie mpango wangu? Nimetoa pesa nyingi sana kwenye mradi huu. Alafu uje kilaisi laisi tu utake kuvuruga mpango wangu. Wewe ni nani? Sikiliza nikwambie. Kama umeshindwa kupokea posho yangu, ni bora uachane na mambo yangu. Usije ukaingia katika anga zangu. Ama zako ama zangu. Nitakupoteza. Simama imara Afrika.